red corner. Baada ya referee kuingia, tunakuomba wasi red corner. Shabani Kabuji. Okay. Referee. Anaomba pass kidogo hapa. Safi. Okay. Referee. Pembe. Bondia ambaye anapambana na Shabani Kabuji anaitwa Ayubu. Yahaya. DJ Mete Ayubu ya ambaye anakuwa akaeje. Safi. Tori DJ. Ayubu Yahaya. Yuko tayari katika blue corner. Wakati huo basi referee ameshamkagua Bondia Shabani Kabuji. Ndio sita ndio tunazishuhudia hapa. Usiku wa leo ndani ya Dumila Park. Kwa kigezo shilingi 4000 kawaida na shilingi 6000 VIP. Leo ndio leo usiku wa vitasa, usiku wa ndonga, usiku wa mawe. Boxing wazungu wanasema. Kutoka. Stop. Sasa. Usiku shilingi. Sasa tumeelewa. Haya, second out of the rings. Na tuko tayari kuanza kushuhudia pambano wa raundi sita. Imekwisha. Ni mchezo mtamu, mchezo mzuri wa raundi sita. Okay, second out of the ranks. Wasaidizi nje wa ringo. Wasaidizi nje wa ringo. Ya mchezo wa raundi sita. Come on!
boxing. Pambano lime Ibikola Shabani Kabuji.